Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Job chapter 1 verse 10. Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 10. It can be put on the screen. Inaweza kuwekwa katika screen. Satan gave a testimony about Job. Basi shetani akatoa ushuhuda kuhusu Ayubu. And he said, na akasema, speaking to God, akiongea na Mungu, have you not put a hedge around him and his household and everything he has? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. You have blessed the work of his hands, so that his flocks and the herd are spread throughout the land. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. This was Job. Huyu alikuwa Ayubu. Look at verse 9. Angalia mstari wa 9. What made this to happen? Kilichosababisha hii kutendeka. Verse 8. Mstari wa 8. The Bible says, Inasema, have you considered my servant Job? There is no one on earth like he. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. This being a month of commanding results. Sasa huu ukiwa mwezi wa kuamrisha matokeo. Job lived in a particular way. Ayubu aliishi kwa njia fulani. A blameless and upright life. Maisha yasiyolaumika na maisha ya haki. A man who fears God and shuns evil. Mtu ambaye alimcha Mungu na kujiepusha na uovu. The result he commanded is in verse 10. Yaani matokeo aliyoyaamrisha yanapatikana mstari wa 10. The Bible says, Biblia inasema, you have put a hedge around him and his household and everything he has. Wewe umeweka ua kumzingira pamoja na nyumba yake na chochote alicho nacho. This morning I felt for some people here this is going to happen. Asubuhi hii nimehisi ya kwamba kwa watu wengine hapa hii itafanyika. I wish I got a testimony. Laiti ningepata ushuhuda. That around yourself and your household, the Lord is going to put a hedge over you. Ya kwamba kukuzunguka pamoja na familia yako, Mungu ataweka ua ukuzingire. You shall be protected. Wewe utalindwa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Even if the devil comes like much waters, hata kama shetani anakuja kama maji ya gharika, as long as verse 8 is applicable, kama mstari wa 8 unaweza kutumika, you are going to command such results. Wewe utaamuru matokeo ya aina hii. The Lord is going to put a hedge around you. Bwana Mungu ataweka ukingo ukuzingure and your household. Na pamoja na nyumba yako. Projection I'm on verse 10 now. Niko mstari wa 10 sasa. The Bible says, you have blessed the work of his hands. Vile vile umeibariki kazi ya mikono yake. I pray for somebody this morning. Naombea mtu asubuhi ya leo. The work of your hands is going to be blessed. Kazi ya mikono yako itabarikiwa. The devil can do nothing about it. Na shetani hawezi kuifanyia lolote. This altar is speaking for you. Haya madhabahu yanaongea kwako. The work of your hands. Ile kazi ya mikono. Whatever your hand finds to do. Chochote mikono yako inapata kufanya. I prophetically confirm. Kiunabii na thibitisho. Your work is going to be blessed. Kazi yako itabarikiwa. I feel like prophesying. Nahisi kama kutoa nabii. Nobody can take your blessing. Hakuna anayeweza kuchukua. No demon can take your blessing. Hakuna shetani anaweza kuchukua. May the work of your hands be blessed. Kazi ya mikono yako ibarikiwe. Somebody shout hallelujah. Tuseme hallelujah. It is going to happen here. Itatendeka hapa. Not in another place. Sio mahali pengine. Here. Ni hapa. Somebody watching us. Somebody under my voice. The work of your hands is going to be blessed.
umebarikiwa. Shout hallelujah. Sema haleluya. So that is brought and the heart has spread throughout the Hili mali yake imeongezeka katika nchi. Amen. Amen. Your blessings. Zile baraka zako. Only few people can get this. Watu wachache wanaweza kupokea hii. Will spread. Itatambaa. I wish you had what I said. Is it in Dubai? It will spread. Is it in Africa? It will spread. May your blessings spread throughout the land. May God make this happen in Jesus' name. You can't come here and you are cursed. As long as you are connected, you are blessed. I refuse every other voice speaking about poverty, speaking about failure, speaking about separation, speaking about family failure. I declare you shall be blessed, and your blessings will spread throughout the land. Whatever is called the land, I don't care where it is, you shall be blessed. Celebrate Jesus. Hallelujah. That is the gospel. Sasa hiyo ni injili. Gospel means good message. Injili inamaanisha ujumbe mzuri. Actually, good news. Habari njema. Yes. Good news. Habari njema. Good news. Habari njema. I don't know the bad news you got this week. Sijui ni habari mbaya zipi ambazo ulipata wiki. Receive the good news for Pokea them. habari njema za Mungu. Your blessing will spread Baraka zako zitaenea throughout the land. popote katika nchi. Somebody say amen. Mtasema amina. Those who are pessimistic and feeling, no, this is not true. I know they go now to the part of the test and the job lost is sons and the job lost is children. Don't go to that, you are blessed. Wewe usiende pale ambapo Ayubu alipoteza The vitu. good news is that you are blessed. Habari njema ni kwamba umebarikiwa. And the Lord has put a net around you. Bwana Mungu ameweka ua ukakuzunguka. May this be true in Jesus' Hii name. ikawe ya kweli kwa jina la Yesu. Naomba zote tusimame kwenye uwepo wa Bwana. Zote tusimame kwenye uwepo wa Bwana. Leo tuko na mhubiri mgeni Bishop Dr. Soro. Amen. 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 Kama makofi na kelele. Celebrate, celebrate, celebrate. Amen. Amen. Man of God, welcome to the altar and feel free to minister to all of us. Karibu sana. This is a microphone. Put it on. Asante. If there was those days of arguing, I would have really done it very well, but you are free now to preach. Karibu sana. Asante. Asante. Thank you very much. Shall we pray? Our precious Father, in the name of Jesus Christ, Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. we want to thank you and bless and honor your name. Nataka kukubariki na kuliheshimu jina lako. Thank you for this time that you have given each one of us. Asante kwa wakati huu ambapo umepatia kila mmoja wetu. The Lord, we may hear from you. Ili Bwana tukasikie kutoka kwako. I pray that your presence is going to be with us. Naomba ili uwepo wako ukawe pamoja nasi. I pray that your word is going to go forth to your people. Naomba ili neno lako likaende mbele kufikia watu wako. I believe it is going to be your message. Naamini ya kwamba utakuwa ni ujumbe wako. And we are privileged to be delivering your message through us. Na sisi tumeonewa wema kuwa tunapatiana ujumbe wako. Take over and be in charge. Wewe chukulia na ukawa unasimamia. In Jesus' name I pray. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. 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 You may take us. Basi unaweza kuketi. I don't know. It's okay. The same time we get it. Same time. Okay. Well, because I am with my wife, Na kwa sababu niko na mke wangu,
Can you allow her just to greet you? Mruhusu awasalimie. Praise the Lord, church. Amen. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. And that is His nature. Amen. We are so happy to be at Sultan Hamud. Basi sisi tuko na furaha nyingi kwa sababu ya kuwa hapa Sultan Hamud. First and foremost, I thank God for giving us this opportunity to be with you. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ya kupatia hii nafasi kuwa pamoja nanyi. And so far I feel so much blessed. Na mpaka sasa nahisi ya kwamba nimebarikiwa sana. You are great people. Ninyi ni watu wa in spirit and in truth. Najua jinsi ya kumwabudu Mungu katika ukweli na ndani ya roho. We have been receiving from behind there. Tumekuwa tukipokea kutoka kule nyuma. And this is a church that knows how to worship their God. Na hili ni kanisa ambalo linafahamu kumwabudu Mungu wao. God bless you so much for your commitment na Mungu to serving God. Na Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu na kwa sababu ya kumtumikia. In my heart I have a space for Sultan Hamud. Katika moyo wangu niko na nafasi ya Sultan Hamud. We have come and come to this place in evangelism. Tumekuja na kuhubiri mahali hapa pahali popote hapa. And when we were coming here I was so excited. Nilipokuwa nakuja hapa nilikuwa najisikia kusimuka sana. Because I grew up in this place. Kwa sababu nilikulia tu maeneo haya. In fact, this is where I've been, brought up. Hakika hapa ndipo nilikulia. My parents' businesses were just behind after the railway line. Biashara za wazazi wangu zilikuwa upande mwingine wa reli. And so when I was young, this is the place where I frequented so much. Na hivyo basi nilipokuwa kijana nilikuwa natembea mahali hapa sana. And so coming to Sultan Hamud, I'm coming home. Na hivyo basi kuja Sultan Hamud na kuja nyumbani. Na namshukuru Mungu. Those who knows the Kitobe, our businesses were there, they're still there. Wale ambao mnajua Kitoves, biashara zote ziko pale na zingali ziko hapo. And so my greeting, first I want to bring you greetings from our children. Basi kwanza nataka kuwapatia salamu za watoto wetu. Yeah, when we told them that we were coming to Sultan Hamud, they thought that we were coming to our church, a church that we began across the main road. Tulipowaambia tunakuja Sultan Hamud walifikiria kwamba tunakuja kanisa letu ambalo tumeanzisha upande ule mwingine wa barabara. But when we told them that we are coming to ICC, they sent us with greetings. Basi tulipowaambia tunakuja CCI walituma na salamu. Our son and our two daughters. Mwana wetu na mabinti yetu wawili. And also on Sunday when we told the church that we were coming here, they sent us with lots of greetings. Na vile Jumapili tulipowafahamisha kanisa kwamba tulikuwa tunakuja huku walituma na salamu nyingi. So receive greetings from Discipleship Community Church. Basi pokeeni salamu za Discipleship Community Church huko Nairobi. And so I wanted to greet you just with a scripture. Na hivyo basi nilikuwa nataka kuwasalimu na mstari wa Biblia. You know those many years when we got born again. Unajua hiyo miaka mingi iliyopita ambapo tuliokoka. We knew nothing but the scriptures. Hatukujua kingine tu ila maandiko. And the testimonies. Na maushuhuda. We never cared how busy you were. Hatukujali vile ulikuwa umeshikana. But we just wanted to give testimony and of what God is doing in our lives. Lakini tulitamani kutoa ushuhuda na vile Mungu amefanya katika maisha yetu. And reading the word of God. Na kusoma neno la Mungu. And a prayer. Na maombi. And so that fire which was then, what we started with, is still on. Na hivyo basi huo moto ambao tulianzisha wakati ule hadi wa leo ungali unawaka. It has not gone down. Haujazimika ama kwenda chini. So my greetings in Isaiah chapter 41. Hivyo basi salamu zangu ni Isaya 41. Just in 2 minutes, 2 minutes testimony. Isaiah 41. Shuhuda ni kamili Isaya 41. And the verse is 10. Na mstari ni wa 10. Just one verse. Mstari mmoja tu. And it says, na unasema, fear thou not, usiogope, for I am with you. kwa maana mimi ni pamoja nawe. Be not dismayed, Usifadhaike, for I am your God.
Kwa maana mimi ni Mungu wako. I will strengthen you. Nitakutia nguvu. I will help you. Naam, nitakusaidia. I will uphold you. Naam, nitakushika kwa mkono. With my right hand of my righteousness. Kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. In other words, kwa maneno mengine, God is saying, ya kwanza, dhamira ya kwanza, that we should not fear anything. ya Mungu ni kwamba tusiogope. I thank God for that prophetic word that your pastor has passed to you. Namshukuru Mungu kwa hilo neno la kinabii ambalo mchungaji wetu amenipitisha kwetu. To know that God loves you. Kujua ya kwamba Mungu anatupenda. You will not fear anything. Na hutaogopa chochote. So he will be with us. Kwa hivyo atakuwa pamoja nasi. Secondly, na ya pili, we should not be confused. Hatustahili kuchanganyikiwa. Because he is our God. Kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Confusion, the author of confusion is the enemy, the devil. Kuchanganyika ama kuchanganyikiwa, anayetengeneza kuchanganyikiwa ni Shetani. But God will give us sober minds. Lakini Mungu atupatie akili timamu. And give us the spirit of discernment. Na atupatie roho wa utambuzi. So God is going to be with, to give us. He will not give us the spirit of confusion. Na hivyo basi Mungu hatatupa roho wa kuchanganyikiwa. Thirdly, still in that same scripture, the same verse. Ya tatu katika mstari ule ule. He will strengthen us. Yeye atatutia nguvu. When you feel weak and weary, unapohisi kwamba wewe ni mdhaifu na huna nguvu, God is going to strengthen you. Mungu atakutia nguvu. And fourthly, na ya nne, he is going to help us. Atatusaidia. In times of need, he will help us. Nyakati za mahitaji atatusaidia. He will help us. Atatusaidia. And fifthly, na ya tano, he is going to uphold us. Atatushika. He is going to promote us. Atatupandisha cheo. He will let us to be in one level. Hata tuacha tukae katika kiwango kimoja. He will take us from one degree of glory to another. Atatutoa katika kiwango kimoja cha utukufu hadi kutoka kiwango kimoja hadi. If we are going to know who we are. Kama sisi tutajielewa ni akina nani ndani. Kwa hivyo kwa maneno rahisi, we are going to be unstoppable. Sisi tutakuwa atupinga. We are going to be unstoppable. Hatutasimamishwa. If we are going to love this God. Kama tutampenda huyu Mungu. And fear nothing. Na tusiogope chochote. That is the greeting that I'm giving to you, church. Hiyo ndio salamu ambayo nitawapa kanisa. Let us know that God. Wacha tufahamu ya kwamba Mungu is God. Yeye ni Mungu. And he will never change. Na yeye hatabadilika. He is going to uphold us. Atatushikilia. We shall be fellowshipping more. Tutakuwa na ushirika zaidi. God bless you. Mungu. Amen. I have seen another advantage here. I don't need to use this, I will use that one. Basi nimeona wema mwingine hapa, sitatumia hiyo, nitatumia hii. Praise the Lord. Amen. It's great joy to be here in Sudan. Ni furaha nyingi kuwa hapa katika Sudan. I've been longing to come and to be with you. Nimekuwa nikitamani sana kuja na kuwa pamoja for a long time. Kwa wakati mrefu sana. I've been keenly trying to find out how you are going and what you are doing. Nimekuwa nikifuatilia kwa makini vile mnaendelea na kile mnafanya. And I've been briefed. Na nimeelezwa and I thank God that it's a privilege. Na namshukuru Mungu kwa sababu ni fursa. That He has enabled us to be here. Baya ametuwezesha sisi kuwa hapa. It's good to see all of you. Na ni vizuri, ni vyema kuona nyote. I know this is the beginning of other comings. Najua huu ni mwanzo wa mambo mengine yanakuja. We'll be doing things together. Tutakuwa tunafanya mambo pamoja. Such a short time. Basi na wakati mfupi sana. I have such a lot in God's word. Na nina mengi katika neno. But God is going kind of to give us what is the best for the hour that I've been given. Lakini namna hiyo Mungu atupatia kile chake bora zaidi kwa ile saa ambalo nimepewa. I want to talk about the kingdom of God and God's love for mankind. Nataka kuongea kuhusu ufalme wa Mungu na upendo wa Mungu kwa binadamu. The kingdom of God and God's love for mankind. Ufalme wa Mungu na vile upendo wa Mungu kwa binadamu. And I want to visit, I want to have two scriptures. Nataka kuwa na mistari miwili. The scripture number 1 is the Sunday school scripture. Mstari wa kwanza ni ule mstari wa Sunday school. But I want us
us to look at it. Lakini kwanza ningependa tuitazame In John chapter 3 verse 16 Yohana 3 na mstari wa 16 to 17. mpaka 17. I know already you know what it says. Najua tayari unajua vile Biblia inasema. Verse 16 and 17. Mstari wa 16 na For 17. God so loved the world Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda that he gave his only begotten Son, hata akamtoa mwana wake wa pekee, that whosoever believeth in him ili kila mtu amwaminie shall not perish, asipotee, but have eternal life. bali awe na uzima wa milele. Verse 17, what does it say? Mstari wa 17 unasema nini? For God did not send his Son Maana Mungu hakumtuma mwana wake into the world ulimwenguni to condemn the world, ili hahukumu ulimwengu, but to save the world bali ulimwengu uokolewe through him. katika yeye. Praise the Lord. Bwana asifiwe. In Romans chapter 14, Romans chapter 14 Warumi 14 and verse 17. mstari wa 17. Let's see how what it says. Wacha tuone vile inasema. For the kingdom of God Kwa sababu ufalme wa Mungu is not a matter of eating and drinking, si jambo la kula na kunywa, but righteousness, lakini haki peace, na amani and joy na furaha in the Holy Ghost. katika Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. I was just trying to look and meditate on that, Basi nilikuwa natazama na kutafakari hayo, and I couldn't help but to wonder. na singeweza kukosa kushangaa. You know when I was in school, Unajua wakati nilikuwa shule, we used to sing hymns. tulikuwa tunaimba nyimbo. And I want to connect what I'm sharing briefly Na nataka kuunganisha kile ambacho nashiriki kifupi with some. We used to. All right. We used to sing hymns, tulikuwa tunaimba nyimbo za vitabu. and I long for those when we used to be. Things have changed, I'm told. Na natamani hizo siku na ninajua vitu vilibadilika. And we used to sing. Na tulikuwa tunaimba. I want to try to remember how we used to do. Na nataka kujaribu kukumbuka vile tulikuwa tunaifanya. I may not be so much, because it's just something to connect my thoughts. Naweza kukosa kufanya hivyo vizuri, lakini kwa sababu nataka kuunganisha tu. Don't worry, even if it is not something like the way you know it. Usijali kama haitatoa ile sauti nyororo ambayo uko nayo na vile unafanya. How could it be that I should gain any interest in thy Savior's blood? That be for me, oh, cause his pain for me to live to the pursuit. Amazing love, how can it be that thou, my God, should die for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, choose to die for me? Praise the Lord. Bwana asifiwe. I do not understand. Unajua mimi sielewi. Jesus Christ being God, Yesu Kristo akiwa Mungu, the one was been there in the very beginning. yule ambaye alikuwepo tangu mwanzoni. In Genesis chapter 1 verse 1, Pale Mwanzo 5 mstari wa kwanza. it starts with the God I'm talking about. Inaanza kuzungumza kuhusu yule Mungu ambaye anaongea kuhusu. And at that beginning, Katika huo mwanzo, that word God that is applied there, hilo neno Mungu ambalo limetumiwa hapo, it is referred to as Elohim. inamaanisha Elohim. And Elohim means the plural, Elohim inamaanisha wingi, which means God the Father.
very beginning. Akaniumba kutoka mwanzoni. And yet when he created me in the very beginning, Hata aliponiumba kutoka mwanzoni, he has not changed being God. yeye hajabadilika kuwa Mungu. He is still God. Yeye vile vile ni Mungu. And then the question I have, Hivyo basi swali nilo nao, why did he choose to come and die kwa nini aliyetambua kuja na kufa to the creature that he created? kwa viumbe ambavyo aliviumba? I don't understand it. Mimi sielewi. I try to think through. Nikajaribu kuwaza kabisa, How can God who has created me, Mungu inawezekanaje ambaye aliniumba, this same come to die for me? yeye mwenyewe akaja kunifia, This same to come to willingly hang on the tree. yeye mwenyewe akawa kwa hali ya kutaka And kutundikwa mti, eventually die. na mwishowe akafa, And the third day resurrect from the dead. na siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu. What a love. Sasa upendo wa aina gani? Praise the Lord. Bwana asifiwe. This is how much God has loved you. Hivi ndivyo zaidi Mungu amekupenda, This is how much God has loved me. hivi ndivyo zaidi Mungu amenipenda. And God is his nature and a character. Na Mungu katika tabia yake And his essence na katika undani wake is that he is God of love. ni kwamba yeye ni Mungu wa upendo. He has not stopped to love you. Yeye hajakoma He kukupenda, has not stopped to love me. hajakoma kunipenda, And his love na upendo wake is not conditional. si haujatiwa mipaka. He desires to love you. Yeye anatamani kukupenda Even when you don't like him. hata wakati haumpendi. He still goes ahead and loves you. Yeye anaenda hatua zaidi na anakupenda. God will love you, will not love you because you have done some few things for him. Mungu hatakupenda kwa sababu umemfanyia mambo machache. Let me give you some thoughts about who he is. Wacha nikupatie fikira zingine kuhusu yeye na Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. God does not become anything different in his economy. Mungu hafanyiki chochote kando na uchumi wake. God does not become anything different in his economy. Mungu hafanyiki chochote tofauti na uchumi wake. And if you are able to make those notes, you can make. Na kama unaweza kuandika hizo notes, unaweza kuandika. Because I'm going to do five and then combine some of the things which are remaining. Hiyo basi nitafanya 5 na nitaweka pamoja vile vingine ambavyo vilikuwa vimesalia. Why is it so, by the way? Kwa nini hiwe hivi? The God that we know, Yule Mungu ambaye tunamjua, he is unchanging. yeye habadiliki. He remains the same yesterday, today, and forever. Anadumu vile jana, leo na hata milele. And yet, na vile how come? inawezekanaje? How come he took that time to come and be with me? Iliwezekanaje yeye akatoka akaja kuwa pamoja nami? How come? Iliwezekanaje? We want to discover Tunataka kutambua who God is in his economy. Mungu ni nani katika uchumi wake. Is who God is in eternity. Ni yule Mungu katika umilele wake. Number 3. Ya tatu, What occurs in God's creating fellowship between himself and human kile kinatendeka kati ya ushirika Mungu anatengeneza kati yake na binadamu is something which first occurred in God's own being. ni kitu ambacho kwanza kilifanyika ndani ya Mungu mwenyewe, As the Father, the Son, and the Holy Spirit. kama vile Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. It's very interesting. Hii ni ya kuvutia, ni ya kupendeza. Yes, let me come again. Wacha nirudie tena. What occurs in God's creating of fellowship between himself and man Kile kinachofanyika katika kutengeneza ushirika kati ya mtu ama ya Mungu na binadamu is something which first occurred in God's own being as Father, Son, and Holy Spirit. ni kitu ambacho kilitendeka ndani yake kati ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. In other words, from the very beginning, Maana nyingine tangu pale mwanzoni, even before he created man, hata kabla hajaumba binadamu, he had made up his mind. alikuwa amekata kauli kwa He kile. knew the creature that he's going to create thereof. Alikuwa amefahamu kile
have the letter is not going to obey him as well. Akitaenda kumtii kulingana na maandiko. And so in that we cannot question why he opted to choose it to be like that. Na hivyo basi hatuwezi kuuliza kwa nini aliamua mambo yawe hivi. He still remains God anyway. Yeye anasalia kuwa Mungu mambo yakiwa hivi. And yet we see, na vile vile tunaona when he between himself and his human, something which first occurred between himself and what? To be God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Na hivyo basi kwa kitu ili afanyike Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Listen to the next statement. Sikiliza hayo maneno mengi. God and to be God, Mungu alikuwa ilibidi awe Mungu against himself, kinyume naye na yeye, to become human, ili afanyike binadamu. He came to be outside of himself, alikuja ili awe nje yake mwenyewe, to become ours, ili afanyike sisi. You listen to that. Hebu sikiliza. God and to be God against himself. Mungu ilimbidi awe kinyume naye mwenyewe. You know, and he had to become against himself. He became therefore also outside himself so that he can become human. Hivyo basi ikambidi ile awe nje yake ili akafanyike mtu ama binadamu. In other words, his desire, maneno mengine ni mapenzi yake, is that he would be willing even to come and pay, ni kwamba ili aje apitie katika uchungu, the penalty of sin, ile thawabu ya dhambi, because the penalty of sin after all is death. Kwa sababu thawabu ya dhambi basi ni kifo. What a love, upendo wa aina gani we have in him, tunao ndani yake. That is why in the beginning God loved man. Na ndio sababu tangu mwanzoni Mungu alimpenda binadamu. He's not about to quit, he still loves. Na yuko karibu kutoroka ama kuondokea jambo hilo. He loves you now. Anakupenda sasa. He's not about to change, he will never change. Yeye hatabadilika na hatabadilika. His love is unconditional. Kama upendo hauna mipaka. He will love and continue loving you anyhow. Ataendelea na kupenda na azidi kupenda mambo yakiwa hivi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. He's not going to change because that is his essence. Yeye hatabadilika kwa sababu hiyo ndio tabia yake. That is his nature. Sasa hiyo ndio asilia yake. That is his character. Hiyo ndio tabia yake. Okay. God therefore is a missionary from eternity to eternity. Hivyo basi Mungu ni missionary kutoka kwa milele. So the mission characteristics are for eternity. Kwa hivyo basi zile tabia za missionary ni za milele ama ni za kudumu. You know what missionality? What I'm talking when we're talking about mission, being God is a mission. He decided from the very beginning that he's going to come against himself. Hivyo basi tunapoongea kuhusu missionary tunaongea kwamba Mungu aliamua kutoka mwanzoni zile atakuja kinyume naye. Why is he coming against himself? Akija kinyume na yeye mwenyewe. So that he can outreach. Ili aweze kufikia watu. For you and me. Aweze kufikia na kunifikia. So from eternity to eternity. Na hivyo basi kutoka umilele hadi umilele. His desire is to reach out. Mapenzi yake ni kufikia watu. The Latin word is missio Dei. The Latin word Missio Dei, which means to be sent. Ile ambayo inamaanisha ni kutumwa. Listen to as I conclude that thought. Basi sikiliza ninapokamilisha fikira hiyo. And that is where I was coming so that we can connect. Na hapo ndipo nilikuwa nakuja ili tuweze kuunganisha. You are either a missionary in your life, Wewe labda ni missionary katika maisha, or you are mission field. ama wewe ni uwanja wa missionary. Did you understand? Umesikia vile mhubiri alisema? You are either a missionary in your life, Wewe aidha ni missionary katika maisha yako, or a mission field.
ama wewe ni uwanja wa missionary. When you become saved, Unapookoka, the desire of God is to see you mapenzi outreaching others. Mapenzi ya Mungu ni kukuona wewe ukifikia wengine. And we are going to see, Na tutaiona. and therefore you find in the Bible the key words Na hivyo basi unapata katika Biblia yale maneno yenye umuhimu. is God's love and the kingdom of God. Ni upendo wa Mungu na ufalme wa Mungu. And to show you that they are key, Na kukuonyesha kwamba haya mambo ni ya kipekee. the word kingdom Hilo neno ufalme in the Bible katika Biblia is referred 399 times. imetumiwa mara 399. And the word love Na neno upendo in the Bible katika Biblia is referred 660 times. imetumika mara 660. Why is it so many times referred and it's all repeated again and again? Kwa nini imetumika sana na ikarudiwa katika Biblia? So that he can communicate what he desires of us to be. Ili aweze kuwasilisha kile anatamani sisi tuwe. The church in Kenya is where she is. Kanisa hapa Kenya lipo mahali lipo. And the world has not yet been won for the Lordship of Jesus Christ. Na ulimwengu haujaletwa kwa Yesu Kristo. It is 7.something billion people. Ni watu bilioni 7 na kitu. And these 7.something billion people, Na watu bilioni 7 kitu. today, Leo hii after 2,000 years when Jesus Christ was on earth, baada ya miaka 2000 wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, they have not even been reached halfway. hawajafikiwa hata nusu yao. They have not even been reached as halfway. Hata hawajafikiwa nusu yao. We are a church. We have been made a church so that we can reach out. Hivyo basi sisi ni kanisa, tumefanya kanisa ili tukafikie watu wengine. It is not a place to come and relax and enjoy comfortability. Sio pale ambapo tunakuja kupumzika na kufurahia kule kutosheleka. It's a matter of becoming like the one who has created us. Ni jambo la kufanyika kama yule ambaye alituumba. And then, I would wish from eternity to eternity, Kutoka milele hadi milele. this gospel, Hii injili ya habari njema, it must be preached. ni lazima ihubiriwe. And the people who are going to preach this gospel is us. Na watu ambao watahubiri neno hili ni sisi. Let me just go back a little bit to the Bible. Wacha nirudi nyuma kidogo hapo katika Biblia. The time when Jesus Christ is on earth, Wakati ule Yesu alipokuwa hapa duniani, and the time, the period that he started his mission. na kile kipindi chake ambapo alianzisha ile huduma yake. Interestingly, he had stayed on earth for 30 years. Cha kuvutia ni kama alikuwa amekaa nyumbani kwa kipindi cha And in those 30 years, we are not seeing him engaged. na katika hiyo miaka 30 hatumwoni akifanya kazi. There is a lot of stuff that we are not led to know what was going on. Unasema ambapo hatuelekezi kujua kilichotendeka. But when he started his ministry, Lakini alipoanza huduma yake for the 3.5 years, kwa hiyo miaka 3.5, he was always preaching about the kingdom. kila wakati alikuwa anahubiri kuhusu ufalme. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. He was always the kingdom. Kila wakati ni ufalme. Let me show you. Wacheni waonyeshe. They noted that Jesus Christ was a different leader. Wakatambua ya kwamba Yesu Kristo ni kiongozi tofauti. They were following him up. Walikuwa wanamfuatilia, wanafuata. And they could note that he was doing things from a different perspective altogether. Na wakatambua ya kwamba Yesu anafanya mambo kutoka kwa mtazamo tofauti kabisa. He had a character. Every morning he was waking up and going somewhere and taking all the time in the morning praying. Alikuwa na tabia basi wakajua ya kwamba kila asubuhi anaamka, anaenda mahali kujificha akiomba. And from that prayer, Na kutokana na maombi hayo, every moment he came and joined with the congregation and the people. kila wakati aliporudi kuingiliana na makutano ya watu,
He was raising the dead. alikuwa anawafufua wao, He was performing miracles. alikuwa anafanya miujiza. And the disciples were, it seemed to be different. Na wanafunzi wakaona ni kama yuko na tofauti. Let us go and ask him. Wacheni twende tukamuulize. And they went to him, they said, teach us how to pray. Basi wakamwendea wakamuuliza wafundishe jinsi ya kuomba. They realized there was one area which they were weak at. Wakatambua kwamba kuna eneo la maisha ambao ni wadhaifu. Commitment to prayer. Kule kujitoa katika maombi. And Jesus said, is that you want to know? Yesu akauliza, hiyo ndio mnataka kujua? This is how you will be praying. Hivyo ndio mtakuwa mnaomba. We know it. Our Father who art in the Baba yetu aliye juu mbinguni. Hallowed be thy name. Jina lako liheshimiwe, litukuzwe. Where do we go after that? Sasa kutoka hapo tunaenda wapi? Thy what? Kingdom. Do what? Ufalme wako na uje. Where? Hapa On duniani. earth. Hapa duniani. As it is where? Kama ilivyo mbinguni. I am telling you that is where we are blown. We are blown it. Hapo ndipo tumezaliwa. We don't seem to be doing that Na tuonekana hatufanyi hivi. because we need to change the environment. Kwa sababu tunastahili kubadilisha yale mazingira. We are saved so that we may become an agent of change. Tumezaliwa tena kuokoka ili tuwe wabeba wa kubadilisha mambo. When the church will become the agent of change, Wakati kanisa itakuwa ajendi wa mabadiliko. let me tell you, Wacheni waambie, the governments of the world zile serikali za dunia will be coming to the church watakuwa nakuja katika kanisa to be given counsel. wapatiwe ushauri. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. When the church takes over, Wakati kanisa limechukulia uongozi ama udhabiti, I thank God that He allowed this period, this time around to come. na nashukuru kwa sababu aliruhusu hiki kipindi wakati huu kije. You know what I've learned about for this corona? Sometimes I call it corona, as though you know. Unajua I call it, instead of corona, I call it corona. unajua badala ya kuiita corona ninaita corolla. And sometimes when I'm with my wife, she says, not corona, it is corona. Na wakati ikiwa na bibi yangu ananiambia bwana sio corolla ni corona. There is a lesson that we are learning Unajua kuna funzo ambalo tunasoma from where I'm coming from. kutoka pale ambapo natoka. The people are, even when it was open for the church to come back, Hata wakati kanisa limefunguliwa ili liendelee, we have noted that they are not coming back. tumetambua kwamba hawarudi kanisani. I don't know where, maybe unajua huko ni Sudan hapo. Labda nyinyi tofauti huku ni sota na Maybe you are different. labda nyinyi ni tofauti. But then, Lakini kule this is what's happening. sasa hivi inafanya. The church that used to be packed the way it is packed here. Kanisa lililokuwa limejazana kama vile mwendeza. After the opening, Baada ya kufunguliwa. and you know what they complained? Why have they closed the church? Na unajua kwa walikuwa wanalalamika, kwa nini wamefunga kanisa? Why have they closed our church? Kwa nini wamefunga kanisa letu? And now, when it is open, Na sasa ilipofunguliwa ikifunguliwa. you just begin to wonder where are they? Unaanza kushangaa wale walikuwa wanasema kanisa limefungwa wako wapi? There is a serious problem with the church. Kuna shida kumaanisha na kanisa. The status of the church. Ile hali ya kanisa. You know, the Bible talks in the book of Hebrew. Biblia iliongea kuhusu kanisa pale Waebrania. Oh. Thank you for the generosity. So where? What? Oh, Hebrews chapter 10. Waebrania 10. He's talking about, he's talking about the things that are shakeable are going to be shaken, so that we are a kingdom that cannot be shaken. Inaongea kuhusu vile vitu ambavyo vinaweza kutingishwa, basi tutatingishwa ili tuwe na kanisa ambalo liwezi kutingishika. Do you know why God is leading me to speak that? Unajua ni kwa nini Mungu ananiongoza kuongea hivi? Because we are living in the last dispensation. Kwa sababu tunaishi wakati wa mwisho. And the coming of the Son of God, Na kuja kwa mwana wa Mungu is coming for a holy what? Anakujia. What's the church referred to? Is bride or bridegroom? Is coming for a holy bride. Basi anakujia bi
harusi mtakatifu. And no wonder there is going to be shaking. Na ndio sababu kutakuwa na kutingishwa. There is going to be shaking. Kutakuwa na kutingizwa. So that the kingdom of God, ili ufalme wa Mungu, may be properly established before he comes. udhibitishwe kwa njia inayofaa kabla hajakuja. Jesus is preaching about the kingdom. Yesu anahubiri kuhusu ufalme. John, the beloved, is preaching about the kingdom. Yohana mpendwa wa Yesu anahubiri kuhusu ufalme. Peter is preaching about the kingdom. Yesu anahubiri kuhusu ufalme. Paul is. I want to go to. Okay, let me be given that scripture book of Paul. Acts, the book of Acts, chapter 28, verse 23. Basi Matendo ya Mitume 28 mstari wa 23. Matendo ya Mitume. Yes. They arranged to meet Paul on a certain day. And they came in even larger numbers to the place where he was staying. From morning, this is a big job. From morning till evening, he explained and he declared to them the kingdom of God, and they tried to convince them about Jesus from the law of Moses all the way to the prophets. Praise the Lord. Amen. How we desire that we can go back to that again. Vile tutamani ili turudi katika jambo hili tena. I long that we go back to that place again. Natamani tukarudi mahali pale tena. The time I got saved a few years, Ule wakati niliokoka miaka michache iliyopita. there was the fire of the Holy Ghost. Ulikuwa na moto wa Roho Mtakatifu. I can remember, those times. Naweza kumbuka nyakati zile. How we were passionately desiring to be in the church. Vile tulikuwa na tamaa na natamani kuenda kanisani. How we desire to testify about our faith. Vile tulitamani kutoa ushuhuda kuhusu imani yetu. When you are meeting with somebody that you know is a believer. Unajua ukijua kwamba unakutana na mtu ambaye ni muamini. And you see it is that one coming this way. Na unamwona ndiye yule anakuja upande. You have to go in your mind. Ukiingia kilini mwako. And begin planning which verse am I, which scripture am I going to give. Na unaanza kuwaza ni mstari upi ambao utamsomea. Which scripture? Ni mstari upi? And when you come and meet with him, na ukija kukutana naye or her, ama when you are greeting, ukimsalimia, he could give you scriptures. anakupatia mistari ya Biblia. And then you sit, you keep quiet. Na unanyamaza. And when you keep quiet, you are expecting him or her to do what? To give you us. Na ukiwa unanyamaza vile unatarajia vile naye akupatie mistari ya Biblia yako. You don't know what used to happen. Unajua kile kilikuwa kinatendeka. If you don't give your testimony through the scriptures, ukikosa kutoa ushuhuda wako kupitia maandiko, you are labeled as having backslidden. Wewe unakuwa unaitwa umerudi nyuma. You are backslidden. Wewe umerudi nyuma. You have got no testimony. Wewe huna ushuhuda. The Bible, which is the law of God, Biblia ambayo ndio mwamba jiwe msingi wa Mungu, talks about an invisible kingdom to a physical earth. Inaongea kuhusu ufalme ambao hauonekani kwa ulimwengu asilia. It talks about number 2, about expansion of God's kingdom from heaven to earth. Inaongea kuhusu kuendeleza ufalme wa Mungu kutoka mbinguni hapa duniani. Number 3, it talks about the government ruled by a king. Inaongea kuhusu serikali ambayo imetawaliwa na mfalme. It talks about the Bible as the Bible as a relationship. The scriptures as what are talking more on a relationship than a denomination. Biblia inaongea sana kuhusu uhusiano kuliko dini. And that the Bible is not a religion. Na kwamba Biblia sio dini. That is what we see
mwenyewe, so that he can become human. ili akafanyike binadamu. You know, when Jesus Christ is coming on earth, Unajua wakati Yesu Kristo anakuja hapa duniani, he has not ceased to be God. yeye hajaacha kuwa Mungu. He is still God. Yeye tayari ndiye Mungu. But what has he decided to do? Lakini yeye amekata kauli kufanya After man had sinned, baada ya binadamu kufanya, after man had come against what God had required of him, baada ya binadamu kuja kinyume cha matarajio ya Mungu, Jesus Christ himself, Yesu Kristo mwenyewe he decided to come. akaamua kuja. And you know, what I find very interesting Na unajua kile ambacho naona ni cha kuvutia sana is the style of his coming. ni ile namna ya kuja kwake. He comes and he's born of a creature that he has created. He's born of a woman. Yeye anazaliwa na kiumbe mwanamke ambaye ametengeneza. In the book of Ephesians, chapter 2, Waefeso 2 and from chapter 2, verse 5 all the way to verse 11. kuanzia mstari wa 5 hadi wa 11. He's talking about the humility of our Savior. Anaongea kuhusu unyenyekevu wa Mwokozi wetu. It is saying that he came, he lowered himself to our level. Inasema kwamba yeye alijishusha kuingia katika kiwango chetu. He became human. Yeye akafanyika mtu binadamu. You know, and Jesus existed in the beginning, who is becoming human. Na Yesu alikuwa tangu mwanzoni ambaye sasa anafanyika binadamu. Jesus being God and a spirit, Yesu akiwa Mungu na Roho, he became man flesh. akafanyika binadamu mwenye mwili. Jesus existed as son from the very beginning. Yesu alidhihirika kama mwana kutoka mwanzo. Jesus fully became son of man. Yesu kikamilifu akafanyika mwana wa mtu. How can God be God becomes to be referred as son of man? Sasa namna gani Mungu akiitwa Mungu anafanyika mwana wa mtu? Do you know why he did that? Unajua ni kwa nini alifanya hivyo? So that it can reach to you and it can reach to me. Ili aweze kukufikia na vile vile alifikia. And when he did do that, Na alipofanya hivyo, when he did do that, baada ya kufanya hivyo, he finished what he had come to do. akamaliza kile ambacho alikuwa amekuja kufanya. And when he finished what he had come to do, Na alipomaliza kile alikuwa kuja kufanya, he said, go ahead now. akasema sasa achukua hatua sasa. Humanity now. To do what has been left. Sasa ubinadamu sasa utekeleze kile ambacho kimesalia. Someone has suddenly write a lot on that, on this Mtu topic. mwingine ameandika sana kuhusu jambo hili. And he said, Na akasema, when Jesus Christ went back to heaven, wakati Yesu aliporudi kule juu mbinguni, angel Gabriel malaika Gabrieli approached him. alimwendea He said, na akamwambia, why have you come? kwa nini umerudi? It looks like you have come too soon. Inaonekana umerudi kwa haraka. Jesus said, no, Yesu akamjibu, I habari, have not come too soon. sijarudi kwa haraka. I have finished Nimemaliza. what I went down there to do. Nimetekeleza kile ambacho nilienda kufanya huko chini. And the angel Gabriel is still interested to find more. Na hivyo basi Gabrieli akawa na kutamani kujua zaidi. What about if it will not continue? Na kama haitaendelea, He said, akamwambia, I have entrusted the 12 disciples. mimi nimewadhamini wale wanafunzi 12. If they don't do it, Kama hawatafanya, nobody else will ever do it. hakuna mtu mwingine ataifanya. We have been left with a great responsibility Tumeachwa na jukumu kubwa. to begin to share the love of Christ with people. Tuanze kushiriki upendo wa Mungu na watu wengine. That is why you and I are Christians. Ndio sababu wewe na mimi ni Wakristo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And when we begin getting engaged in what is in God's heart, Na tunapoanza kufanya kile ambacho kiko katika moyo wa Mungu, the 7 billion people wale watu bilioni 7 will be reached with the love of Christ.
watafikiwa na upendo wa Kristo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Because of the time that I'm going to close. Kwa sababu ya wakati basi ninafunga. What I can say, you can put a comma there. Ile kwa nasema naweza kuweka koma hapo. And maybe when God opens another opportunity, Labda Mungu akifungua nafasi nyingine, we'll be able to continue tutaweza kuendelea more and more. zaidi na zaidi. When you got saved, Ulipookoka, did you get changed ulibadilika from the old man that used to be kutoka yule mtu wa kale uliyekuwa to a new man that should be? kufanyika yule mtu mpya ambaye anastahili kuwa? You know, that's a very simple question. Najua hilo ni swali rahisi sana, Because if you have not changed to what you used to be, kwa sababu kama hujabadilika kutoka kile ambacho ulikuwa to the new man that you are supposed to be, ukafanyika yule mtu mpya ambaye anastahili kuwa, what we are sharing here kile tunashiriki hapa is going to be difficult to be achieved. kitakuwa kigumu kufanya. It will require you Itakuhitaji wewe to change ubadilike and take a bound time na ufanye mgeuko, mzunguko to kamilifu, preach the kingdom of God na uhubiri ufalme wa Mungu to the entire world. kwa ulimwengu mzima. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Some of you, God is going to lead you to great leaders. Wengine wenu Mungu atawaongoza kwa viongozi wakuu. And who knows, Na nani ajuaye? we may be having seated over there presidents. Naweza kuwa tumeketi pale marais. Why not? Kwa nini? But that will come only because we are willing. Lakini hiyo Turn all the way, you know. hiyo It means you turn. itatendeka tu wakati ambapo utabadilika. I think you have been given those foundational teaching. Najua umepatiwa yale mafundisho ya msingi. You know, there are some of us who have just turned and reached there. Unajua kuna wengine wamegeuka tu kinusu, And that is not good enough. na hiyo sio bora zaidi. How many degrees should you turn? Unastahili kubadilika degrees ngapi? 3 that way you become completely totally different person. Mzunguko kamili na ubadilike, mtu uwe mtu tofauti kabisa. When you do, Ukifanya hivi, some things are going to begin to change. vitu vingine vitaanza kubadilika. Is it possible? Inawezekana, Yes, it is possible. ndio inawezekana If you believe. kama una. Father, we are grateful. Baba, tunashukurani, We thank you for sharing that word to your people. tunakushukuru kwa sababu kushiriki neno hilo na watu wako. I pray that God, in the name of Jesus Christ, Naomba ili Baba, kwa jina la Yesu you Kristo, are going to continue to help them. wewe utaendelea kuwasaidia And you enable them to continue sharing the kingdom, na wawezeshe kuzidi kushiriki ufalme, preaching the gospel of Jesus Christ. kuhubiri injili njema ya Yesu Kristo. Paul said that I am not ashamed Paulo asema ya kwamba yeye of hataibishwa the gospel of Jesus Christ, kwa sababu ya habari njema ya Yesu Kristo, because it is the power of God kwa sababu ndiyo nguvu za Mungu that is able to reach and touch the Gentiles, ambayo inaweza kuenda na kufikia watu wa mataifa and even touch even the Jew. na hata kuwaguza Wayahudi. Father, I pray Baba, ninaomba that you will desire to raise up ya kwamba utainua matumaini and begin to preach the gospel, ile kuhubiri injili, so that we create a new heaven here on earth, ili tukatengeneze mbingu jipya hapa which duniani, is going to be controlled by the kingdom of God. ambayo itadhibitiwa na ufalme wa Mungu. We cannot wait until when that happens. Hatuwezi ngojea mpaka hilo litendeke. I thank you that Lord was spoken to all of us. Ninakushukuru kwa sababu umeongea na sote, And I believe from today onwards, na naamini kutoka leo kwenda mbele we are never going to be the same. hatutabaki vile tena. When we are in that mood of prayer, Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, possibly you may be there. inawezekana uwe pale, You have just come and joined in the fellowship, wewe umekuja tu ukajiingiza katika ushirika and you don't know Jesus Christ as your personal Savior. na umjui Yesu kama mwokozi wa maisha yako Carry binafsi. up your head from where you are seated, Inua mkono wako pale ambapo umeketi, and we pray with you na tutaomba na wewe in Jesus' name. kwa jina la Yesu. Are you there? Wewe uko pale. Thank God we are all saved.
Shukuru Mungu kwa sababu sote tumeokoka. Take over God and now enable your people to do what you desire of them. Chukulia Mungu na basi ukawezeshe watu kufanya vile unawatamania kufanya. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Thank you. God bless you. Basi asanteni na Mungu awabariki. Amen. Amen. Tupigie Yesu makofi. Amen. Amen. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi. Amen. That is powerful. Sasa hiyo ni yenye nguvu. I tell you the truth. Na waambieni ukweli. God bless you, Bishop. Mungu akubariki askofu. Very powerful. Ni yenye nguvu. Many things have touched me today. Mambo mengi yameniguza leo. Concerning the kingdom. Kutegemea ufalme. You know, solely Jesus was preaching the kingdom. Unajua kwa udhahiri Yesu alikuwa anahubiri ufalme. We never even told him that this week we were doing a series on kingdom service. Hata hatukumwambia ya kwamba katika wiki hii tunafundisha mafundisho ya siri ya ufalme. Kingdom service. Utumishi wa ufalme. And they have just eat there. Na hapo ndipo wamegonga. Like we were with him. Kama tulikuwa na yeye. We thank God for the Spirit of God. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. And I feel we need to be involved. Na nahisi ya kwamba tunastahili kuhusika In matters of the kingdom. Katika mambo kuhusu ufalme. Which is not eating and drinking. Ambao sio kula na kunywa. But peace, love and joy in the Holy Spirit. Lakini amani, furaha na ndani ya Roho Mtakatifu. We need to bring the kingdom here on earth. Tunastahili kuleta ufalme hapa duniani. And I believe in this church we can be representatives. Na naamini ya kwamba hapa katika kanisa hili tunaweza kuwa wasimamizi. And bring the kingdom down. Na tulete ufalme chini hapa. Because it is about the power of the Holy Ghost. Sababu ni kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu. Let's believe God. Wacheni tumwamini Mungu. The seed which is planted today Ile mbegu ambayo imeoteshwa leo is going to be in operation. Itakuwa inafanya kazi. Somebody make a prayer. Tell God to make you an instrument. Mtu naombe ambia Mungu akufanye chombo. As a representative of the kingdom. Yule msimamizi wa ufalme. Father, we pray in this house. Baba, tunaomba katika nyumba hii. You are going to raise pillars of the kingdom. Wewe utainua nguzo za ufalme. People who are born again. Watu ambao wameokoka. Totally transformed. Wanabadilishwa kabisa. And they're ready to bring the kingdom down. Na wako tayari kuleta ufalme. To preach the kingdom. Kuhubiri ufalme. To speak the kingdom. Kuongea ufalme. To declare the kingdom. Kutangaza to ufalme. represent heaven here. Kusimamia mbingu hapa. Somebody make a commitment today. Mtu anafanya kujitoa. I feel we need this word to work in our lives. Hisi tunahitaji na wewe tende kazi. Make a commitment today. Wewe fanya kujitoa. This is what we needed to hear. Hii ndio tunastahili about the love of God. kuhusu upendo wa Mungu. He loved you so much Alikupenda sana because of the kingdom. kwa sababu ya upendo. And the same love we need to share Na upendo huo tunastahili kushiriki with other people, na watu wengine, with the world. na ulimwengu. Continue to tell him, Endelea kumwambia. use me, Lord, Nitumie wewe as a pillar of the kingdom kama nguzo ya ufalme. to represent you on earth. Nikusimamie hapa We duniani. are only human beings, Sisi our Lord. binadamu tuwe Bwana wetu. But we know for sure Lakini tunajua we kwa wazi can be useful tunaweza as kutumika members of the kingdom. kama washirika wa We ufalme. thank you, Jehovah God. Tunakushukuru Mungu. Raise people today. Inua watu siku. Raise people today. Inua watu leo. Raise people in this house. Inua watu katika. We surrender to you fully. Tunajiachilia. We give ourselves to you Tunajipatia according to the message, kulingana na to ujumbe your love, O na God, upendo wako. to service in the kingdom. Kukutumia katika ufalme. In the mighty name of Kwa Jesus. jina kuu la Yesu. Thank you, Jehovah God. Asante Jehova Mungu. Thank you for the man of God Asante kwa mtumishi who wako. has brought the word. Ameleta Bless him abundantly. bariki kwa Use him again and again. Tumie tena na And tena. help us to relate with the message. Na tusaidie In the kushiriki mighty name of Jesus. kwa jina kuu la Yesu. I love you, God. Ninakupenda. I thank you, God. Ninakushukuru. You loved me when I was lost. Unanipenda nikiwa You found me by grace. ukanipata. I will represent the kingdom Mimi nitasimamia here on earth, O hapa God. duniani yote. Are there people making such a Kuna commitment? watu ambao
forsake every other thing unaweza for kupoa the sake of the kingdom kwa sababu ya and ufalme advance it in Jesus' na name. kuendeleza kwa If jina la Yesu. anything else became important, Kama kuna kitu kingine it's time for it to become number ni 2, wakati wa kufanya and kitu you kingine. serve in the Na kingdom. utumike katika ufalme. Father, we thank you. Baba tunakushukuru. Father, we thank you. Baba tunakushukuru. I have a conviction Basi na ushawishi that even some people who are here, ya kwamba hata watu wengine walio hapa they wanted to give their lives to Jesus, walikuwa wanataka kutoa maisha yao kwa Yesu to be saved, ili waokoke, to be forgiven. wasamehewe. It begins with forgiveness of sin. Inaanzia kwa kusamehewa dhambi. I have seen it in the love of God which was preached. Nimeiona katika upendo wa Mungu ambao umehubiriwa. It could not have come in a better way than today. Haingekuja kwa njia bora zaidi kuliko ile ya leo. Only through this vessel from Nairobi. Kupitia tu kwa chombo hiki kutoka Nairobi. Not another vessel. Hata sio chombo kingine. It came through him Kilikuja kupitia yeye so that you can be forgiven of your sin. ili uweze kusamehewa dhambi zako. You are saying, I want forgiveness. Basi unasema kwamba nataka kusamehewa. The Lord is going to forgive you and save you. Bwana Mungu atakusamehe na akuokoe. Before I close, I don't know why I have to repeat that. Kabla sijafunga na kuna sijui ni kwa nini nirudie. You have that prayer in your heart. Una hayo maombi katika moyo Saying, wako. Lord, forgive me. Unaambia Mungu nisamehe. He will forgive you. Yeye atakusamehe. Lift up your one hand Inua mkono wako mmoja. and God is going to forgive you. Naye Mungu atakusamehe. We are waiting for you Tunakungojea. to show the Lord your hand. Uonyeshe Mungu mkono I wako. felt like asking it again. Na nahisi kurudia tena. Put it up well. We are going to see you. Inua huo mkono vizuri. That forgiveness. Huko kusamehewa. We are waiting for you. Tunakungojea. We are waiting for you. Tunakungojea. You want to be forgiven? Put up your hand. Unataka kusamehewa, inua mkono wako. We shall pray for you. Na tutakuombea. I have a conviction. Mimi nina We will ushawishi. pray for you. Tutakuombea. We give you that minute Tunakupatia hiyo dakika so that you can commit yourself ili uweze kujitoa mwenyewe and be forgiven by this love. na usamehewe na upendo huu. I don't know why the Holy Spirit is insisting. Sijui ni kwa nini Roho Mtakatifu wa Mungu Somebody anasisitiza. wanted forgiveness. Mungu alihitaji msamaha. I said, show the Lord your hand. Basi ninasema onyesha Mungu mkono wako. Thank you. Put it up high. Asante, inua sana. I have the conviction. Mimi nina huo ushawishi. Put it up well. Inua huo mkono vizuri. She is not the only one. Sio yeye pekee. Thank you for this other hand. Asante kwa huo mkono mwingine. They are not those only two. Hata sio hao wawili pekee. I like when ushers come to stand where the hand is Na natamani wakati mashemanzi wamekimbia wakasimama mahali hiyo mikono ipo. and they stand with such people. Na wanasimama na watu wa aina hii. It is not only those two. Hata sio hao wawili pekee. God is speaking to somebody here. Mungu anaongea na mtu hapa. Thank you Asante for that third one. kwa mkono huo wa tatu. There is still more. Hata kuna mingine. This love of God Huo upendo wa Mungu which has been spoken today. ambao umehubiriwa leo. Until we get that other person. Mpaka tumpate huyo mtu mwingine. Please put up your hand. Tafadhali inua mkono wako. We wanted to close the service, we cannot. Tulikuwa tunataka kutamatisha ibada I'm hatungeweza. waiting for that other person. Basi nangojea huyo mtu If mwingine. the Spirit is speaking to you, Kama Roho Mtakatifu anaongea na wewe. ushers help me to see that person. Put your hand up. Asha sisaidie nione wewe mtu. Inua mkono wako sana. God is going to forgive you. Mungu atakusamehe. There is an atmosphere of turning around. Kuna mazingira na uwepo wa kubadilika. 360 degrees, I like that. Digrii 360 I napendeza. can't close it. Where is that other person? Siwezi nikaifunga. Wapi huyo mtu The mwingine? Spirit is speaking to you. Roho Mtakatifu anazungumza nawe. Can't lock you up. Siwezi nikakufungia nje. I have made a mistake of my life. Nitakuwa nimetenda makosa ya maisha yangu. Where are you because of that love? Wewe uko wapi kwa sababu ya upendo huo? Help me bring those people here. Nisaidieni kuwaleta hao watu hapa. Just come here in front Jeni hapa mbele. where I am. Hali ambapo nipo. God is going to touch. Mungu atakuguza. God is going to touch. Mungu atakushika. Will I really close? No. Hakika nitafunga hapana. Please come. I count 7. Nitahesabu mara This is a compelling thing. Sasa hili ni jambo linalo Somebody here went back. They are doing their things. The Spirit of God is here. warudi nyuma wanafanya mambo ya Roho The Mtakatifu. time to be delivered is today. Wakati wa kukombolewa ni Where leo. are you? Wewe uko wapi? Somebody came from Nairobi. Mtu alitoka Nairobi. Can I confirm I never called him? Wacha He nikudhibitishe. called me. He told me he wants to come home. Yeye akaniita akaniambia I told him, who am I?
Nikamwambia mimi I pray that you come. naomba ili uje. Where are you? Uko wapi? The conviction is too high on my side. Ule ushawishi ni mkuu sana. What will I do, my Lord? Mimi Bwana nifanye. Just come. Kuja tu. If you come, I will have peace. Ukija tu And you will have peace. Nitapata amani. Just come. Kuja. Count of 7. 1, Mara 7, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 6, 7. na 7. Karibieni hapa. Basi njoni hapa mbele. Semeni nyuma yako, Bwana Yesu, naja kwako. Natubu dhambi zangu na makosa. Nisamehe. Kuanzia leo nikawe kiumbe kipya na nikabadilishwe katika jina la Yesu. Niokoe na unipe matumaini kwa jina la Yesu. Amen. Nisaidie na hiyo maski mwaombe. Damaris. I will touch your head, but your hair, I felt like praying for somebody to eat the first step. There is power, wonder working. Inueni hiyo mikono. In the blood of, we are singing, there is power. Asante kujiombea. Inua mikono juu na ujiombea. Power in the precious blood of the Lord. I speak the difference. I speak the difference today. Deliverance over your life. I speak deliverance over your family. I declare deliverance upon every believer. Spirit of stagnation, we break your power by the love of God in Jesus' mighty name. Spirit of failure and defeat, we break your power in Jesus' mighty name. We destroy every ancestral power in the mighty name of Jesus. Something is breaking because of the love of God. It is the power of God. The kingdom is about power. Let the power deal with every issue. Somebody receive your freedom. Declare your freedom. Declare your freedom. You can go
you. na tunakushukuru. Somebody tell him thank you. Mtu amwambie asante. Tell God thank you. Ambia Mungu asante. Tell God thank you. Mwambie Mungu asante. Tell God thank you. Ambia Mungu asante. Tell him thank you. Mwambie asante. He can do it. He's the one who can do it. Tell him thank you. Mwambie asante. Tell him thank you. Mwambie asante. Give him glory. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante In Yesu. Jesus' name we pray. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Somebody celebrate Jesus. Tushangilie Yesu. Amen. Amen.